Nikisema mimi nasikiza watu wa Kirinyaga. Simulisikia? Na nikasema mimi nitafanya vile watu wa Kirinyaga wanasema. Mimi nitawauliza ndugu zangu na dada zangu kwa sababu nasikia umesema mtanirudisha. Unataka nikuje na chama gani huku Kirinyaga? Nikuje na chama gani huku Kirinyaga? Nikuje na hiyo chama mtanirudisha? Wangapi watanirudisha kwa kitu ya Unataka nikuje na chama gani huku Kirinyaga? Nikuje na chama gani huku Kirinyaga? Nikuje na hiyo chama mtanirudisha? Wangapi watanirudisha kwa kitu ya 2022? Mimi nitasema sio mimi nikisema nauliza wananchi. Vile wananchi wanasema hiyo ndio njia tutafuata, si ndio?